Ah, shetani alikuwa hana uwezo juu ya mwanadamu, alikuwa hana mamlaka juu ya mwanadamu. Lakini wakati mwanadamu alipotenda dhambi tu, basi shetani alipata nguvu juu yake. Kwa hivyo akawa na laana zilipoingia, shetani akawa anatawala mwanadamu tangu wakati ule. Kwa hivyo mwanadamu yote ambaye anazaliwa chini, anayezaliwa na mwanadamu mwenzake, yani mwanadamu anayezaliwa katika mwili, huyu mwanadamu amezaliwa chini ya laana. Kwa hivyo kitu gani kitamsaidia aweze kutoka katika zile laana? Kitu gani kitamtoa atoke katika zile nguvu za giza? Ni kwamba aweze kukombolewa. Sasa anakombolewa kwa jinsi gani? Maana tunaambiwa kabisa kwamba unapoenda kanisani wakati mwingine tunaona mtu akisema, watu akiambiwa toa fedha fulani ili laana zako zivunjwe, toa pesa fulani ili madhabahu iliyojengwa ndani yako ivunjwe. Kitu hiki si kweli kabisa, wala hakistahili kabisa, kwa sababu nyakati tunazoishi tunaye mkombozi ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Yohana ile sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwanae ulimwenguni ili ulimwengu hukumiwe, lakini ili ulimwengu uokolewe katika yeye. Biblia inasema kwamba asiamini amekwisha kuhukumiwa, lakini yule ambaye ataamini amepita mautini mpaka kwenye uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukombozi tunaupata kwa njia ya Kristo. Sasa hapa ndio nataka tukajifunze ili tupate kuelewa. Kumbukeni ya kwamba Mungu bado alimpenda mwanadamu, hata kwamba alikuwa amelaani dunia, hata kama alikuwa amelaani mwanadamu, hata kama walikuwa wameishi katika hiyo adhabu, lakini Mungu alifanya mpango mwingine kwa kumtoa Kristo ili afanyike kwa ukombozi kwa maisha yetu. Haleluya. Kumbuka ni dhambi ndio inasababisha laana. Dhambi ndio inasababisha shida katika dunia na matatizo yote unayaona katika dunia. Kwa hivyo kama kusingekuwepo na dhambi, tungekuwa tunaishi maisha ya amani, maisha ya furaha, maisha yenye afya na maisha ya umilele. Lakini kwa sababu mwanadamu alitenda dhambi, basi laana iliingia ulimwenguni. Kwa hivyo Mungu akafanya mpango mwingine kumtoa Yesu Kristo aje afe ama ateswe, afe msalabani, awe fidia kwa dhambi zetu, ili kwamba tunapomwamini tusamee bure. Kwa hivyo kusudi la Mungu kumtoa mwanae duniani ni ili awe sehemu ya ukombozi katika maisha yetu, kwamba tunaposamehewa dhambi tutoke katika vifungo ambavyo vimetutesa. Maana mtu akishasamehewa dhambi, laana haina nguvu juu yake tena, wala madhabahu zilizojengwa ndani yako kinyume cha mapenzi ya Mungu hazina nguvu juu yako tena. Hata utafanyaje ndio uweze kukombolewa? Nataka nikufundishe maneno ambayo yatakusaidia mtu wa Mungu. Na pengine umekuwa ukitoa hizo fedha, ukipata madhabahu ukitoa fedha ili madhabahu ivunjwe, nimeona watu wakifanya hivyo. Nataka nikwambie, hata kama kuna miujiza inafanyika, muujiza huo huwa hutokani na Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba kile kitabu cha Mathayo ile sura 24 na 24, Biblia inasema kwamba kutatokea manabii wa uongo nyakati za mwisho, makristo na manabii wa uongo ambao watafanya ishara na miujiza mikubwa na watapoteza wengi, yamkini hata wateule. Kwa hivyo haimaanishi kwamba hawatafanya miujiza. Kuna kitu nataka ukielewe hapa. Miujiza watafanya. Unaweza ukatoa fedha zako na muujiza ukafanyika kweli, na wewe ukadhani kabisa kwamba ule muujiza unatokana na Mungu. Kuna miujiza mingine ambayo Mungu hausiki nayo. Na miujiza yoyote ambayo inatoka nje ya Mungu huwa haidumu, ni ya muda mchache. Ndio maana wale ambao wamekuwa kitoa hizo fedha wakivunja madhabahu wanaona ni kama imeondoka. Unaona mtu akishuhudia kwa TV kwamba nilitoa fedha fulani, madhabahu ikavunjwa na leo niko huru. Lakini baada ya muda fulani yule mtu anakuja kurudi kwa shida. Ni vile hawezi wakaitangaza kwa TV. Hiyo nataka nikwambie ukweli. Hata wewe ni shahidi, wewe ambao unanisikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunakombolewa si kwa kutoa fedha zetu. Maana Yesu alifanyika laana tubarikiwe, alipigwa ili tupone. Hiyo ni maandiko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunakombolewaje? Maana watu wengi sana hawapendi kusoma Biblia. Mimi huwa nahuzunika sana kwa ajili ya Wakristo, kwa sababu Wakristo hawana time ya kusoma neno. Hawana time ya kujifunza Biblia waielewe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa 16, nasema kwamba neno la Mungu likae ndani yenu kwa wingi. Haleluya. Kwa sababu neno likikaa kwa wingi ndani yako litakufanya ujielewe, litakupa maarifa, litakupa hekima ya kimungu, na utamuelewa Mungu vizuri, na hakuna vile utadanganyika. Tukienda kwa wenzetu Waislamu, utaona mtoto akizaliwa, watoto wa Waislamu wanapelekwa madrasa, wanasomea dini yao, wanajua Qur'ani yao vizuri. Mtoto wa Muislamu huwezi kumuingiza kanisani, lakini mtoto wa Mkristo anaweza kumuingiza msikitini, kwa sababu hajui chochote, kwa sababu Wakristo wenyewe hawajui maandiko. Sasa hata mtoto tamfunzaje na maandiko haujui? Ndio maana watoto wa Kristo sometime wanakaa ovyo ovyo, maana wajielewi. Na hapa ndio shida inatokea. Unakuta Wakristo mpaka wamekuwa watu wazima bado hawajui Bible, na wakiambiwa kitu wanafanya tu kwa sababu ni mchungaji amesema, kwa sababu ni apostle amesema, kwa sababu ni nabii amesema. No, si kila kitu cha kusikia na ufanye. Hata kama unasikia matisho kwa mchungaji wako
ukaniambia lazima unitii, si lazima nikutii. Unaweza ukaniambia kitu ambacho kitokana na Mungu siwezi kutii, lakini ukiniambia kitu lazima nikipime kulingana na neno, kwa sababu neno ndio direction ya maisha yetu. Neno ndio ambalo linatuongoza namna ambavyo tunapaswa kuwa. Kwa hivyo wakati wote unapoambiwa fanya jambo fulani, naenda katika neno, uangalie neno linazungumziaje kuhusu hilo jambo ambalo unaambiwa. Kwa hiyo isiweje kuambiwa tu pokea, unasema ninapokea, receive unasema na receive. Ah, sio kila kitu cha kusema amen. Vitu vingine ni vya kukataa katika jina la Yesu Kristo, maana havitokani na Mungu. Hallelujah. Mimi wana desturi ya kuambia kanisa ambalo mimi nachunga, mara nyingi wanawaambia wapendwa, si kila kitu naweza kuambia mnasema amen. Nikisema kitu angalieni kwenye Bible. Naweza kutata shetani aliniingia usiku na uwezi jua. Maana shetani hataki hata haijalishwe ni mtume, haijalishwe ni nabii, haijalishwe ni mchungaji, haijalishwe ni nani. Shetani anaweza kutumia anyone. Anaweza akatumia kinywa chako kwa dakika chache na kapoteza watu. Kwa hivyo ni vizuri kuisoma Biblia na kuielewa, na Mungu wetu ataenda kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Wacha tuweze kuenda kwenye maandiko ili tuweze kujua Mungu anatukomboa kwa jinsi gani. Maana watu wanatoa pesa ili sadaka, ili madhabahu yao ivunjwe, na wanapelekwa kwenye kitabu cha Agano la Kale. Sikiza nikwambie, mtu wa Mungu ambaye nitazama, tunaposoma katika vitabu vya Agano la Kale tunaona Waisraeli walivyokuwa wakitoa sadaka zao. Biblia inasema kwamba walikuwa wanatoa sadaka za ng'ombe, walikuwa wanatoa sadaka za mbuzi, walikuwa wanatoa sadaka za njiwa ili wakombolewe ama wasamehewe dhambi zao. Lakini ukweli ni kwamba zile dhambi zilikuwa haziondoki, zilikuwa zinafunikwa. Maana zile damu ambazo ni za ng'ombe na za mbuzi na za kondoo zilikuwa zitoshi kuondolea dhambi. Ndio maana walikuwa wanazitoa kila wakati. Sasa na maandiko, tutaenda kusoma maandiko na Mungu wetu ataenda kukusaidia. Kwa hivyo nataka uelewe kabisa kwamba hatuhitaji kutoa fedha zetu ndio tu vunjiwe laana. Hatuhitaji kutoa fedha zetu tukombolewe kwenye laana tulizonazo ama tuvunjiwe madhabahu. No, tunahitaji tu kujua ni kitu gani ambacho Yesu alifanya pale msalabani. Maana kuna vitu vingine ukifanya unamkataa Yesu kwenye maisha yako, ya kwamba Yesu hakufanyika hakutolewa sadaka kwa ajili yako. Kwa sababu kama kuna sadaka tungepasa kutoa, basi sadaka Yesu iliyotolewa, ambayo ndio ilitolewa ili iwe fidia kwa dhambi zetu, tupone bure, tufunguliwe bure. Tumishi wa Mungu, nataka unisome kitabu cha Waibrania ile sura ya 10, tutaanzia hapo leo kuanzia mstari wa kwanza. Kumbuka wakati mimi nimekuwa nikitaja mambo haya kwenye mahubiri yangu, kila wakati ninapoyataja au ninapofundisha huwa nayataja, lakini nimeenda tu straight kwa hilo somo ili kwamba tuweze kuzungumza na wewe. Na mimi naamini kabisa, mpendwa, uko mahali hapo, najua utakombolewa leo. Kama hujaokoka utamjua Yesu, na kumjua Yesu ndiye atakuwa ukombozi kwenye maisha yako, sio fedha yako. Maana ingekuwa ni fedha, sijui maskini nani angewaponya. Maana watu wangekuwa wanatumia fedha zao ili wapone, wangekuwa wanatoa fedha zao ili wakombolewe, na maskini angetoa nini? Mimi ninachojua Biblia inaniambia kwamba habari njema ni kwa maskini. Haleluya. Soma, mtu wa Mungu. Tasoma kama ilivyoandikwa. Hebrew chapter 10 verse 1. Inasema nini? Basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa. Sikiliza, torati ni kivuli cha mema yatakayokuwa. Wala si sura yenyewe ya mambo hayo. Kwa hivyo Biblia inatumaanisha kwamba katika agano la kale ile ilikuwa ni mfano tu wa agano jipya. Ndio maana tukisoma katika vitabu vya agano la kale utagundua kabisa kwamba Mungu alikuwa anawaongoza wa Israeli katika mwili, si katika roho. Ndio maana unaona wanatolewa Misri, wanapelekwa Kana, na wanaahidiwa mambo ya hapa duniani. Lakini Yesu anapokuja anazungumza mambo ya mbinguni. Hallelujah, anatoa kwenye dhambi, anatutoa kwenye dhambi, alafu anatuongelesha mambo ya mbinguni, ahadi ya uzima milele. Waisraeli walipotolewa Misri walikuwa napewa ahadi za Canaan, ambapo ni katika mwili. Kwa hivyo ile agano ilikuwa ni mfano. Musa alikuwa anasimamia Yesu, Misri inasimamia dhambi, na Canaan inasimamia mbingu. Lakini katika uhalisi wakati ule ilionekana ni mambo ya hapa duniani, lakini ilikuwa ni kivuli cha agano jipya. Kwa hivyo tuna maagano mawili katika Biblia. Tuna agano la kwanza ambalo walipewa Waisraeli peke yao. Nataka nikuambie kitu mpendwa, agano ambalo limeandikwa katika Biblia la kale alikuwa la dunia nzima, lilikuwa na Waisraeli peke yao. Kama na sasa tulivyo na agano jipya ambalo ni la wateule peke yao. Kwa hivyo Israeli ilisimamia watu ambao watakuja kuteuliwa katikati ya watu katika hii dunia kama kabila yote. Kama vile taifa moja tu litachaguliwa katika mataifa yote ulimwenguni, likachaguliwa taifa moja. Kwa hivyo ilikuwa ni mfano wa watu ambao watakuja kutolewa katika dhambi moja moja. Yani kwenye kabila leo unakuta kuna toka watu fulani wanaokoka, kwenye taifa fulani kunatoka watu wanaokoka. Hiyo ndio Israeli ya sasa. Sema amina. Tutajifunza mambo na itakusaidia. Kwa hivyo Biblia imesema kwamba katika Torati ilikuwa ni kivuli, si uhalisia wake, ni kivuli cha agano jipya. Haleluya. Tuendelee, mtumishi wa Mungu. Kwa dhabihu zile zile. Nasema kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka. Walizozitoa kila mwaka. Daima. Haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kwa hivyo ikiwa pia walitoa dhabihu
zile zile na ijapokuwa alizitoa kila mwaka hazikuweza kuwakamilisha wale ambao walikaribia. Tuendelee mtumishi wa Bwana. Kama ndivyo je? Kama ndivyo je? Dhabihu hazingekoma kutolewa. Kwa hivyo tunajua kabisa katika Biblia inasema kwamba dhabihu zilikoma kutolewa. Ndio maana anasema kama ingekuwa ni hivyo. Tuendelee mtumishi wa Bwana. Kwa maana waabudu wakiisha kusafishwa mara moja. Maana wanaoabudu wakiisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa na dhambi. Wasingejiona tena wana dhambi. Lakini katika dhabihu hizo, lakini katika zile dhabihu liko kumbukumbu. Endelea tu mtu wa Mungu. La dhambi kila mwaka. Mhm. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi, kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema. Dhabihu natoleo hukutaka. Lakini mwili ulimwekea tayari. Kwa hivyo tuseme ya kwamba kwenye Biblia inatumaanisha kabisa kwamba zile dhabihu kwa sababu zilikuwa ni kivuli tu, ilikuwa ni mfano tu wa kile ambacho kinjekuja kutendeka katika agano jipya. Kwa hivyo Mungu hakuzitaka. Zile zilikuwa ni kivuli, maana zilikuwa ziwezi kuondolea dhambi. Ndio wakati wote walikuwa nazitoa kila mwaka. Hata kuhani naye ambaye alikuwa anatoa zile sadaka, na yeye pia alikuwa anajitolea yeye mwenyewe kwa sababu na yeye pia alikuwa mwenye dhambi. Lakini sasa hivi kuna mwili ambao uliwekwa tayari ambao ni wa Yesu, ambao ni sadaka ambayo inaweza ikatutoka katika na kutusafisha dhambi zetu na ikaziondoa kabisa na zisiwepo tena. Tuendelee mtu wa Mungu. Verse 6. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo. Nimeandikiwa niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hakuzitaka. Endelea mtumishi. Wala hakupendezwa nazo. Wala hakupendezwa nazo. Zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Kwa hivyo anaondoa agano la kwanza, anaweka agano la pili. Ndio maana ukisoma kwenye Bible, ukiangalia kwenye Bible utakuta hapo katikati hapo pamewekwa pako white. Kunamaanisha kuna agano la kwanza na kuna agano la pili. Kwa hivyo Mungu Yesu alipokuja aliondoa lile la kwanza akaweka la pili. Kwa hivyo sisi tunaishi katika agano jipya. Lazima ujifunze kwa habari za agano jipya inasemaje kuhusu wewe. Sasa shida wajanja wengi ambao wanataka kula pesa yako, wanataka kutumia pesa yako, huwa wanakimbilia sana kwenye agano la kale. Nataka nikupe siri moja. Kama hujai kujua Biblia inamaanisha nini, nasemaga agano la kale ni huduma ya kifo na katika agano jipya ni huduma ya uzima milele. Ndio maana wakati Musa alipopewa sheria watu 3000 walikufa, lakini Roho Mtakatifu aliposhukia wale watu katika siku ya Pentecoste, Biblia inasema kwamba watu 3000 waliokolewa, kwa sababu agano jipya ni agano la uzima wa milele, na katika agano la kale ilikuwa ni agano la sheria ambalo halikuweza kuwafikisha kwenye hatima yao, halikuweza kuwafikisha kwenye, yani halikuweza kuondolea yale ile halikuweza kuwakamilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee mtumishi wa Mungu. Verse 10. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso. Tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo. Kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Mara moja tu. Na kila kuhani usimama. Sikiliza. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba tumepata utakaso kwa kutolewa sadaka, yani mwili wa Yesu mara moja tu. Sijui kama umefika mstari wa 14. Na kila kuhani usimama. Na kila kuhani usimama. Kila siku akifanya ibada. Kila siku akifanya ibada. Na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi. Na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi. Ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Ambazo hazikuweza kabisa kuondolea dhambi zao. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi. Dhabihu moja idumuyo hata milele. Sikiliza, ni dhabihu moja tu iliyotolewa inayodumu hata milele. Yaani ili sisi tutolewe tusafishwe dhambi zetu na sikufunika kama wakati ule wa agano la kale kwa Waisraeli ambao hiyo dhabihu alizotoa hazikuweza kuwakamilisha. Ndio maana kila wakati ulikuwa na kumbukumbu la kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zao na alikuweza kuwaosha dhambi zao. Lakini sasa tunaye Kristo Yesu ambaye ndiye alifanyika sadaka, yani akatolewa mwili wake. Kwa hivyo Mungu alimtoa Yesu kama sadaka, kama dhabihu, kwa sababu zile za ng'ombe zilionekana hazifai. Na wacha nikupatie siri moja mpendwa. Kama ingekuwa ni fedha kama ingekuwa madhabahu inatolewa sadaka mpaka leo, sio fedha ungepaswa kutoa, ungepaswa kumwaga damu. Maana damu ndio inaweza kutoa katika madhabahu zinazojengwa ndani yako za kishetani, ambazo zinaweza kutolana ndani yako, ni damu itafaa kutumika. Kwa hivyo wale walitumia damu ambayo ndio, kwa sababu ukisamehewa dhambi laana haina nguvu juu yako.
Ukisamehewa dhambi, madhabahu za giza hazina mamlaka juu yako. Nguvu za giza hazina nguvu juu yako. Kwa hivyo tafsiri ya dhambi ni yale mambo tunayapitia. Ndio maana tunajua kabisa kwamba yote yamesababishwa na dhambi ya mtu mmoja tu ambaye anaitwa Adam. Hallelujah. Kwa hivyo kwa dhambi ya Adam, laana imekula ulimwengu mzima. Kwa hivyo katika ulimwengu, mtu yote ambaye amezaliwa katika mwili, amezaliwa chini ya laana. Kwa hivyo tunamhitaji nani? Yesu Kristo, ambaye ndiye aliyetolewa kama sadaka, ili sisi tukisamehewa, tuponywe bure, tufunguliwe bure, tuwekwe huru bure, pasipo kutoa sadaka zile za kuambiwa, unatoa sadaka fulani, ndio laana ivunjwe. Sikiliza. Sadaka ambayo tunapaswa kuitoa katika agano jipya ni dhabihu ya shukrani. Kumwambia Mungu asante umeniponya, asante umenikomboa, asante umeniweka huru. Sema amina. Na yule ambaye hana fedha na amekombolewa anamwambia Mungu asante, anainua mikono yake, anakubalika. Kwa hivyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Mungu alivyomtoa mwanawe, akagaramikia makosa yetu pale msalabani, akawa fidia ya dhambi zetu, ili kwamba tukimwamini tukombolewe bure. Tutajifunza maandiko watu wa Mungu, ili Mungu akusaidie uweze kuelewa. Hebu tusome kitabu cha 1 Peter chapter 1 verse 18. Maneno haya nataka nikufundishe mtu wa Mungu, yatakusaidia. Kwa sababu hizi nyakati za mwisho tunaishi, watu wamedanganyika sana, watu wamepotea sana, watu wamekama kanisani wamejaa, wanaona nguvu zinatembea, wanasema hapa kuna Mungu, lakini ukiangalia yanayofanyika mle ndani hayatokani na neno la Mungu. Ukitaka kujua nabii wa kweli wa Mungu, mtumishi wa kweli wa Mungu, lazima umpime kwa neno, si kwa maneno yanayozungumzia kwa kutumika na miujiza. Pana miujiza inaweza kuwa anywhere. Maana Yesu alisema kama ni muujiza watafanya, na ikasema wataweza kuwapoteza hata wale ambao tayari amewachagua. Si rahisi kumpoteza mtu aliyechaguliwa na Mungu. Kwa hivyo kama inaweza kumpoteza mtu aliyemchaguliwa na Mungu, hiyo miujiza si ya kawaida. Hiyo lazima uelewe. Kwa hivyo mapepo nayo yako na shetani ana miujiza, ana miujiza yao. Soma mtu wa Mungu. Nitasoma kama ilivyoandikwa. 1 Peter chapter 1 verse 18. Kama uko hapo kwenye Facebook tafadhali, uko hapo kwa YouTube tafadhali, unaweza ukanisaidia kushare na pia uka comment na kulike, ili kwamba hii message iweze kufikia watu wengi, na Mungu atakubariki. Amen. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Kwa fedha au dhahabu. Kwa fedha ama dhahabu. Mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Bali kwa damu ya thamani. Bali kwa damu ya thamani. Kama ya mwana kondoo asiye na hila, asiye na wa, yani ya Kristo. Kwa hivyo Biblia tuambia kabisa kwamba hatukukombolewa kwa vitu vinavyoharibika, kwa fedha au kwa dhahabu, bali kwa damu ya thamani isiyokuwa na mawaa, yani damu ya Yesu. Tutoje katika mwenendo usiofaa tuliopokea kwa wazazi. Tulizaliwa tukakuta laana. Kawaida mwanadamu yote ambaye amezaliwa na mwanadamu, amezaliwa katika mwili, ako chini ya laana. Lazima ampate Yesu ndio laana iondoke. Lazima ampate Yesu. Kwa hivyo kama uko hapo ndugu na hujampa Yesu maisha, ulizaliwa tu ukajikuta uko kwenye dini yako, lakini hujai kumpa Yesu maisha yako kibinafsi. Maana wokovu sio urithi useme utarithishwa na baba yako. Wokovu si kama shamba. Baba yako atakufa akwambia ile shamba pale ni ya kwako, ama atakwambia ile gari pale ni ya kwako. Wokovu ni wa mtu binafsi, ni mtu anafanya maamuzi mwenyewe kwa kusikia injili. That's why Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Marko ile 16 kuanzia 15 ya kwamba aliwaambia wanafunzi wake, nendeni duniani kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Asiye anasema kwamba aamini na kubatizwa ataokoka. Kwa hivyo ni mtu mwenyewe anafanya maamuzi baada ya kusikia injili, akiwa mtu mzima, akiwa na akili timamu. Hautaregisiwa kwa Yesu ukiwa mtoto, hapana. Lazima usikie injili ukiwa mtu mwenye akili, ili uweze kupambanua kwamba hii ni njia sahihi ama si sahihi, ufanye maamuzi. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa, nataka nikuambie kabisa kwamba baada ya kumpa Yesu maisha, tunatoka katika mwenendo usiofaa tuliopokea kwa wazazi wetu. Tunazaliwa mara nyingine tena, tunaitwa watoto wa Mungu. Sawa sawa na kile kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza sura ya 12 inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mtu, bali wamezaliwa katika Mungu. Yaani wakanunuliwa kutoka katika uzao wa kibinadamu, wakaunganishwa na uzao wa kimungu, wakaitwa watoto wa Mungu. Maana uzao wa kibinadamu una laana. Kwa hivyo lazima upate uzao mwingine ili uweze kufanyika upya. Kwa hivyo kwa kufanyika upya kwetu ni kupitia damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Tunaponunuliwa kwa njia ya damu yake kwa kumwamini Kristo, tunasamehewa dhambi, laana itaondoka tu. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha 2 Corinthians, yani waraka wa pili wa Korinto ile sura ya 5 mstari wa 17, nasema mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, yamefanyika mapya. Mtu wa Mungu, nataka unisikilize mahali popote ulipo, hatukombolewi kwa kutumia fedha zetu. Mimi nataka nikuulize tu swali, kama kweli tungekuwa tunakombolewa kwa kupitia fedha, maskini nani angewaponya?
Maana tunao maskini wengi sana duniani humu. Watu wanapitia mateso. Ukiona mtu amekuja kanisani ameshapita kwa ganga, ameshapita hospitalini, ameshatumia elimu yake, ametumia marafiki, imefika mali, imefika mwisho. Maana siku zote mwanadamu huwa ameweka Mungu nafasi ya mwisho. Na Mungu hana kinyongo. Useme ukija kwake atakwambia mbona huku nifuata? Mbona ulisikia injili ukanitukana? Mungu yeye anakupokea na anakusamea. Kwa hivyo mpendwa, kama uko hapo na hujai kumpa Yesu maisha, elewa kabisa kwamba uko chini ya hukumu. Ndio maana huwezi kushinda mapepo, huwezi kushinda uchawi, huwezi shinda mapepo ya kwenu. Maana kila ukoo unaoona, kila kabila unaloliona, kila taifa unaloliona lina mapepo yake yanayotawala hizo sehemu. Kwa hivyo lazima uwe na Mungu. Kumbuka katika mapepo yamegijigawanya ki authority kama vile unavyoona duniani. Ukienda katika nchi zingine utakuta kuna machifu wa mitaa, kuna wafalme wa mitaa, bado hujafikia kwenye kiwango cha rais. Hivyo hivyo katika hii dunia kuna level ya kiukoo, kuna level ya kikabila, kuna level ya kitaifa, mapepo yanayomiliki hizo maeneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mtu yote ambaye hajampa Yesu maisha hawezi akashinda dhambi. Maana yuko chini ya hukumu, amezaliwa katika laana. Kwa hivyo lazima azaliwe mara nyingine ili aondolewe DNA ya kibinadamu ambayo ina laana, ambayo imejengewa madhabahu ya nguvu za giza zinazomtesa. Ndio maana unaona leo kuna divorce, leo kuna utasa, leo kuna maulevi, kuna waganga, kuna uchawi, kuna mateso ya kila namna, kuna magonjwa ambayo ni ya sugu. Kuna mambo mengi sana, watu wanatengana kwenye ndoa, vifo vya kila mara, watu wanauana kwa sababu ni laana. Lakini tunapompa Yesu maisha yetu, Mungu anatukomba. Kumbuka laana iondolewe na elimu ulionayo. Hata usome una PhD. Tumeona watu wamesoma mpaka wameenda mpaka Marekani, wamekuja hapa Kenya kubeba magunia mikaa town. Unapata mtu anazungumza kizungu utafikiri amezaliwa pale New York. Lakini hana mbele wala nyuma. Kwa sababu kama uko wenu umelaaniwa, hiyo uko wenu hairuhusi kuwa na gari, hairuhusi kuwa na pesa, hairuhusi kuwa na maisha mazuri. Hata usome uende wapi, bado utarudi kuwa maskini tu. Kwa sababu ile ni laana. Kwa hivyo tunakombolewa kupitia damu ya Kristo. Ukishamwamini Yesu, ile damu yake inakuja juu yako kwa jina la Yesu. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba kwenye kile kitabu cha 1 Peter chapter 1 verse 18 ya kwamba hatukukombolewa kwa fedha ama kwa vitu vinavyoharibika, tupate kutoka katika mwenendo usiofaa tuliotoa kwa wazazi wetu. Tulizaliwa tukakuta wazazi wetu wako na laana. Wengine walikuwa ni malaya tukabeba umalaya wao. Wengine walikuwa ni majambazi. Wengine walikuwa ni matoa mimba. Wengine walikuwa wana divorce na sisi tukadivorce kama wao. Wengine walikuwa ni wavuta sigara, wavuta bangi na sisi tukavuta bangi kama wao. Walikuwa ni majambazi kwa sababu ile ni laana. Kwa hivyo tunakombolewa kupitia damu ya Kristo Yesu. Haleluya. Mtu asije kukwambia ni fedha. Maana hakuna wakati sadaka hizo zilizokuwa zikitolewa katika agano la kale zilifanyiki, zilikuja zikabadilika zikawa fedha. Hapana, huu ni uongo. Mara nyingine huwa nashangaza na mtu wa Mungu. Kuna wakati unasikia mhubiri akimwambia mtu, mtu wa Mungu, ili Mungu akusaidie upone. Inawezekana mtu aliyekuloga, labda alienda kwa wanakuambia, kwa sababu nimesikia watu wakiambiwa hivyo. Huyu mchai alienda kwa mganga, nani huyu mtu alienda kwa mganga akatoa ng'ombe mbili kwa ajili ili haribu maisha yako. Kwa hivyo kama alitoa ng'ombe mbili, unatakiwa na wewe utoe kubwa zaidi ili ukombolewe. Unaona hii ukora? Hii ni ukora mkubwa sana. Yaani watu wanatumia shida za watu kujipata utajiri ambao si wa kimungu. Na hapa ndio kuna shida mingi. Mkristo asielewa neno anatoa fedha ili laana zake zivunjwe. Huhitaji kutoa sadaka, huhitaji kutoa chochote ili laana zako zivunjwe. Unapaswa kulijua neno la kumpokea Kristo ndani ya maisha yako na zaidi sana kujifunza neno lake. Yesu akaambia wanafunzi wake kwenye kile kitabu cha Yohana ile sura ya 8 mstari wa 31, anasema ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Haleluya. Na ninyi mtajua ukweli na huo ukweli utaweka huru. Hata wanafunzi wakamuuliza, sasa sisi hatujai kuwa watumwa tangu wakati wote, sisi ni watoto wa Ibrahimu. Yesu akamwambia mtu ambaye anaishi katika dhambi ni mtumwa. Kwa hivyo mtu yote ambaye anaishi katika dhambi ni mtumwa wa shetani. Shetani atamgandamiza, atamtesa, hutaogopa au hautakwepa wachawi. Usiende kumwambia mtu huwezi kuniloga na una Yesu ndani yako. Utaloga kwani ni nani? Who are you by the way? Hata unaenda kumwambia mtu huwezi kuniloga, nenda kaniroge. Watu wangapi tumeona wakisema hivyo na wamerogwa na wameisha, maisha yao yameharibika. Huwezi kutisha mtu kama wewe hauna Mungu. Unapomwambia mtu huwezi kuniloga, uwe na uhakika 100% unaishi na Yesu moyoni mwako, si Yesu wa mdomo. Maana kuna wengi sana wanamtaja Yesu kwa mdomo. Wanasema kwamba tunamjua Yesu, lakini ukweli ni kwamba hawana Yesu ndani yao. Maana kitabu cha Tito ile sura ya kwanza, sura ya kwanza ama sura ya pili, sura ya 16 inasema kwamba kwa vinywa wanamkiri, lakini kwa matendo yao wanamkana. Kwa hivyo ukiwa straightforward na Mungu wako, laana haina nguvu. Madhabahu zilizojengwa ndani yako zinaotoweka tu. Sema amina. Maana tunakombolewa kupitia kwa damu ya Yesu. Biblia inasema kwamba tunakombolewa kwa damu ya Yesu, si kwa fedha, si kwa vitu vinavyoharibika, kwa fedha au kwa dhahabu. Imezungumza tu straightforward, haihitaji ufunuo hapa. Inasema hatukombolewi kwa fedha,
kwa vitu vinavyoharibika, kwa fedha au kwa dhahabu. Kwa hivyo mtu ambaye anatazama, labda uko hapo, kuna laana inakutesa, labda kuna madhabahu zimejengwa ndani yako za kifamilia, za ukoo wenu, ulizaliwa kwa zikuta na zinakutesa, unachohitaji ni kumwamini Yesu. Hakuna vile utaondoa hiyo shida na kisomo ama na pesa ulionayo. Kuna watu wako na pesa, kila laana zinawakula, unakuta kwenye ukoo wao. Mimi kwetu nimezaliwa, nimekuta familia za pande za kwetu kule, watu wanaishi na kisukari. Unakuta baba mmoja ana fedha, ana hela nyingi, lakini anakatwa mguu kwa sababu ya kisukari. Maana ile ugonjwa unaenda kizazi hadi kizazi. Yaani ukishafikisha miaka 40 lazima ukapimwe, uangalie kama hiyo ugonjwa imeshaingia. Maana inakujaga hiyo miaka. Lakini sisi tumepitisha huko, tumefikisha sasa nusu karne, tunakaribia hapo. Tumebakisha mwaka 2 tu tufikishe nusu karne. Haleluya. Na haiwezi kukanyaga kwetu, maana tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Badala yake Mungu anatutumia kuponya wengine, kufungua wengine, kuweka watu wengine huru. Maana kile kitabu kile cha Marko 16 kuanzia 17 inasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo mtu wa Mungu, unanitazama, kama wewe umemwamini Yesu, ndani yako kuna miujiza. Hata uhitaji kuzunguka makanisa kutafuta miujiza. Una miujiza ndani yako. Wacha tuendelee kusoma mtumishi wa Mungu. Kitabu cha Kolosai ile sura ya kwanza mstari wa 13. Nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia. Hatutolewi katika nguvu za giza kwa fedha zetu. Sijui nani amekuloga. Ndio laana utoe pesa ndio hiyo shida iondoke. Ukisoma kitabu cha Waamuzi, hicho ndio naona watu wengine sana, wale wajanja wa injili wanapenda kukitumia. Wanasema hata Gideon aliambiwa katoe ng'ombe wa miaka 7. Ukisoma kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6 kuanzia 13, I think inasema kwamba kuanzia mstari wa 15 mpaka 28 inasema kwamba Mungu alipomtokea Gideon alimwambia akatoe ng'ombe wa miaka 7 mkamilifu, aende atoe sadaka ili akaweze kuvunja ile madhabahu ya baba yake. Na alienda akafanya hivyo kwa sababu asingeweza kwenda kuwakomboa Waisraeli kama madhabahu ya baba yake bado ilikuwa ina nguvu. Kwa hivyo lazima ingebidi amwage damu ya ng'ombe ambayo imekamilika, sadaka ya kuteketezwa, ili aweze kuvunja madhabahu ya baba yake. Sasa usituletee zile habari za agano la Old Testament na katika agano la jipya, kwa sababu tunayo damu ambayo ni ya Yesu, ambayo inapita damu ya mafahali, inapita damu ya mbuzi na kondoo. Damu yake ni takatifu, ni damu ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Soma mtu wa Mungu. Tasoma kama ilivyoandikwa. Wakolosai chapter 1 verse 13. Nasema nini? Naye alituokoa katika nguvu za giza. Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza. Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hivyo yeye alitukomboa katika ufalme wa giza. Nguvu za giza ambazo zilitutesa. Laana ni nguvu za giza. Madhabahu zilizojengwa ndani yako ni nguvu za giza. Kuonewa na wachina, waganga wa kienyeji na magonjwa ni nguvu za giza. Hizi vitu vyote unaona vinatendeka kwa wanadamu ni nguvu za giza, zinawatesa. Lakini ukiescape pale, ukimfuata Yesu, Yesu anakukomboa for free. Ndio maana watumishi wote ambao wamepewa upako kwa ajili gani? Unapokoka ule upako wamepewa kwa makusudi fulani, kwamba wakutamkie, wavunje madhabahu zilizoko ndani yako, wavunje laana zilizoko ndani yako for free. Ni Biblia imesema, sio mimi. Tusome kitabu cha Mathayo ile sura ya 10 mtumishi wa Mungu mstari wa 8. Ninaamini mtu wa Mungu ambaye unanitazama, unasikiza ili neno, ningekuomba tu chukua hiyo nafasi pia, share, like, comment na subscribe hiyo channel, na Mungu wetu atakubariki sana. Hallelujah. Kumbuka unapofanya hivyo, unazidi kuendeza neno la Mungu na watu wapate ufahamu. Tukumbuke kabisa kwamba hizi nyakati za mwisho na watu wamedanganyika sana. Watu wametoa fedha mpaka wamefika mahali wamekata tamaa na kanisa. Maana wametoa hizo fedha lakini laana zijavunjika. Wametoa hizo fedha madhabahu hazijavunjika. Wametoa hizo fedha shida ziko pale pale. Wamefika mahali wameona sasa hakuna haja kanisa. Hata wachungaji hawadhaminiwi tena. Hata manabii na mitume na wale watumishi wengine hawadhaminiwi tena. Ukisimama mahali ukisema mimi ni mtume, ukisema mimi ni nabii, ukisema mimi ni mchungaji, unaonekana wewe ni mtu wa ovyo. Lakini nataka nikushauri kitu kimoja. No fake without original. Ukiona fake mahali, tafuta mahali imekopiwa. Maana hakuna fake kama kuna original. Kama kuna mitume wa uongo, walitoka kwa mitume wa ukweli. Na kama kuna mitume manabii wa uongo, walitoka kwa manabii wa uongo. Maana hakuwezi kutakuwa na uongo bila ukweli. Hallelujah. Hakuna fake kama hakuna original. Kisikia kitu ni fake, elewa kuna kuaga na original. Kwa hivyo wa kweli tuko.
Na shida moja tulionayo sasa nyakati za mwisho, watu wengi wapendi kusikia ukweli, wanapenda uongo sana. Lakini natamani mtu mmoja ambaye ananisikiliza, wewe ambaye unatazama ukiwa kwa Facebook, wewe ambaye unatazama ukiwa kwa YouTube, Mungu amekusudia usikie neno hili kuponye. Na natani kuambia kabisa ukiamini, hata tukiomba na wewe hapa, utapona bure kwa jina la Yesu Kristo. Maana tumepewa authority ndani yetu na tukapewa vipawa ili kwamba ukija ukimpa Yesu maisha, kama kuna laana za kwenu, kama kuna uchawi, kama kuna uganga, kuna magonjwa, kuna mateso, tunakutamkia kwa mamlaka tulionayo na mapepo yaliyo ndani yako yatakuacha. Soma mtumishi wa Mungu. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kitabu cha Mathayo chapter 10 verse 8. Nasema nini? Pozeni wagonjwa. Nasema pozeni wagonjwa. Fufueni wafu. Fufueni wafu. Takaseni wenye ukoma. Takaseni wenye ukoma. Toeni pepo. Toeni pepo. Mepata bure. Mepata bure. Toeni bure. Sikiliza, anasema fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni mapepo, mepata bure, toeni bure. Kwa hivyo kama mtumishi wa Mungu, Mungu amekupa upako, usiutumie kwenda kuuza. Yesu alijua watauza, ndio maana aliwaambia. Kama kusingekuwapo na hiyo kuuza, hii lugha ya kusema toeni bure isingekuwepo. Kwa hivyo Yesu alijua mioyo ya wanadamu vile ilivyo. Na akajua kabisa watu nitawapa vipawa. Lakini baada ya kuwapa hivi vipawa, wataenda kuvitumia. Nataka nikuambie, Mungu akishakupa kipawa huwa hakiondoki. Anaweza kaondoka yeye kama Mungu, lakini bado ukabaki na kipawa. Sema amina. Ndio maana kile kitabu cha I think, kama sijakosea, kitabu cha Warumi ile chapter 3 verse 19 inasema kwamba karama ya Mungu haina majuto wala mwito wake. Kumaanisha Mungu akikupa kipawa, hata ukikitumia vibaya, hajuti kwa nini alikupa. Yeye anachokifanya, anaondoka, anaacha karama. Ukisoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 7 kuanzia mstari wa 21, inasema kwamba si wote wamuitao Bwana Bwana watakaoona ufalme wa mbinguni, bali ni wale wafanya mapenzi yangu. Anasema wengi watakuja siku ya mwisho wakisema tulitoa mapepo kwa jina lako, tulifungua watu kwa maji kwa jina lako, tulifanya miujiza kwa jina lako, lakini mimi Yesu nitawaambia sikuwajua kama. Kwa nini Yesu atawakana wakati walitumia jina lake? Hapa lazima upate akili na maarifa kwamba hawa watu ni ukweli walitumia kipawa ambacho Mungu aliwapa, lakini wakakitumia kitofauti na vile ambavyo waliagizwa. Wakaenda wakafanya vitu vya ajabu, wakatengeneza maji, wakatengeneza mawe, wakatengeneza vifagio, wakaanza kuuza, wakatengeneza vitambaa, wakatengeneza misumari, wakatengeneza vitu vingi, wakaanza kuviuza. Kwa sababu walipewa bure, watoe bure, kwa sababu damu ya Yesu ni fidia. Mtu yote ambaye anatoa sadaka ili madhabahu yake ivunjwe, ili laana zivunjwe, ni kumwambia Yesu haukufa kwa ajili yangu. Yaani unamkana Yesu, unamwambia Yesu wewe haukufa kwa ajili yangu. Wacha mimi nitoe fedha yangu inikomboe. Hiyo ndio lugha yake. Haleluya. Na hii ni dharau kubwa sana katika msalaba. Ni kudharau mauti ya msalaba. Ni kudharau kazi ambayo Yesu alifanya pale msalabani. Na hii ni dhambi kubwa sana ambayo imewakula Wakristo wengi. Wako makanisani wanatoa fedha ili laana zivunjwe. Niliona mwingine alitabiliwa. Na mimi sikuwa ninajua. Siku moja acha nikupatie shuhuda huu. Nilikuwa nyumbani kwangu siku moja katika mtamba nilikuwa naishi zamani. Na katika huo mtamba nilikuwa naishi, zile vitambaa vya madhabahu vilikuwa vinaoshwa vinakuja kuanikwa hapo nje. Kwa hivyo kwao kuna mtu amepita hapo nje akaona hizo vitambaa. Na huyo mtu kumbe alikuwa na shida. Akauliza mtu hapo barabarani. Hapa nani anakaga hapa? Akamwambia hapa kuna pasa naishi hapo. Kwa hivyo akaja kagonga. Na alikuwa anagonga kama polisi. Mimi nikamwambia mke wangu, mbona nasikia mtu anagonga mlango? Ni kama mtu ako na vita. Alipofunguliwa mlango tu aliingia mpaka ndani ni kama amechanganyikiwa. Alafu kimwangalia yule mtu ni msomi sana. Nikamwambia sasa mama ni nini shida? Mbona unalia unakuja hivyo? Akasema hivi nipasa nikamwambia. Nikamuuliza umejuaje? Akasema nimeona vitambaa viko pale nje nikauliza. Nisikilize hapa kwa makini. Kwa hivyo akaniambia niko na shida, akanihadisia vile ametembea kwa watumishi wengi na vile alitishwa pesa. Akaniambia katika watumishi aliotembea kwao, mpaka mwingine nilikuwa namuamini sana, nilikuwa nafuatia kwenye TV, alinivunja moyo sana kwa namna nyingine yule mama. Roho Mtakatifu akaniambia ndani yangu, usishughulike na huyu mama. Unatakiwa ushughulike nayo na kitu kimoja tu. Haya maneno yake usishughulike nayo. Mwambie tu shida yake ni kwamba hanitaki mimi. Anataka nimfanyie miujiza na aendelee na tabia zake. Kwa hivyo mwambie tu mimi ndio ananihitaji. Achana na mambo ya watumishi wengine. Japo amedanganywa, ni kwa sababu yeye alipenda. Sema amina. Sasa sikiliza mtu wa Mungu. Akaniambia yule mama, kwa pasa nimeitishwa pesa. Hata kuna mama moja alinipeleka na bibi moja na akanikopea 10,000 nikaenda kupeana, maana walisema kwamba nina madhabahu za aina tatu. Akasema alikuwa anatoka na damu ilikuwa 10. Akasema zile zingine sitaki nikwambie. Sema amina. Alipomaliza kuniambia madhabahu matatu, akaambiwa kila madhabahu aliambiwa lazima ivunjwe na 3,000. Na akasema ukweli alilipa pesa, lakini kitu kilichomwachia ni ile tu damu ilikuwa inatoka na ilifunga kweli. Lakini ameishi katika hali ya mateso. Na akaniambia alikuwa ameajiriwa kazi na kampuni moja kubwa hapa Kenya. Na akawa sasa hana chochote tena, ana pesa tena, anaishi maskini.
Sasa nilivyosikia ile sauti ikamwambia mama sikiliza achana mambo ya wahubiri. Usinielezee mambo ya wahubiri hapa. Wewe ni wewe umtaki Yesu. Mkubali Yesu leo aiende na maisha yako. Ukubali kumfuata. Wewe unatafuta ukombolewe kwenye shida zako lakini haumtaki Yesu. Na hii ndio maana shida watu wengi wanatembea na shida na hawajui. Yule mama akaniambia sawa lakini akuniambia sawa. Akaendelea kuelezea shida ni kama alikuwa na depression. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaona muda unaenda. Ikafika kitu kama saa 4. Saa 4 usiku inaenda kama saa 5. Nikaona sasa hapa huyu mama nimwache kwa hekima. Wacha nimwambie aende nyumbani kesho tuje tukae tena tuendelee kuongea. Maana kadri ninavyozidi kumwambia nyamaza hanyamazi. Akaniambia sawa acha tuombe. Nikashika mkono pande hii tukashikana. Nilikuwa nataka kuomba tu maombi machache nimwache aende. Nilipoomba tu kidogo yule mama alianguka chini akaanza kupiga kelele akaanza kutapika. I tell you alikombolewa pale pale na kampa Yesu maisha yake na Jumapili akaja kanisani. Sema amina. Akakombolewa. Nikamwambia mama shida yako ni wewe ulikuwa utaki mambo ya Mungu. Wewe umtaki Yesu unataka tu Yesu akutolee shida zako. Mtu wa Mungu ambaye uko mahali hapo, usitaki utolewe kwenye shida. Tamani mwenye ambaye anaweza kuondolea hizo shida. Akiingia ndani yako shida zitaondoka for free kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona kabisa ya kwamba laana huondolewa tu pale unapompa Yesu maisha na zaidi sana kujifunza neno lake. Shida moja watu hajai kujuaga. Kwa nini laana huaga zinaweza kurudia mtu ambaye ameokoka? Kuna kitu natani kusaidia leo na itakusaidia sana. Na ndio maana wakati mwingi nikiona mtu amekuja kanisa kwa ofisi yangu na ni mtoto wangu wa kiroho, ni mwanafunzi wangu na ako na shida ambazo zinafanana za kwao. Huwa na mhoji maswali ambayo nataka kujua mali shida imeanzia. Kwa nini awe na tatizo na wakati bado ni mtoto wa Mungu? Maana kuna uwezekano wa mtoto wa Mungu bado laana ikawa juu yake. Tukisoma kwenye kitabu kile cha John chapter 8 verse 31. Biblia inasema kwamba Yesu akawaambia wale wanafunzi ama wale Wayahudi waliomuamini mtajua ukweli na ukweli utaweka huru. Kwa hivyo walikuwa wamemwamini lakini walikuwa hajajua ukweli. Hallelujah. Kuna mambo mawili. Inaweza akawa wewe umemjua Yesu lakini ujifunzi neno kwa hivyo utakosa kujua ukweli. Na shetani atatumia ile njia ambayo hauijui kukugandamiza. Namba 2, unaweza ukarejea kwenye dhambi na laana ikarudi kwako mara 7. Kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 12, ile mstari wa 43. Biblia inasema kwamba Yesu alifanya hivi. Aliambia wanafunzi wake, pepo limtokapo mtu huwa aliendi mbali. Linaenda kuzunguka zunguka likitafuta mali. Hebu tusome hapo mtumishi wa Mungu. Nafikiri watu wa Mungu wasome hapo. Matthew 12 verse 43. Mathayo ile sura 12 mstari wa 43. Watu wa Mungu wapate kuelewa. Elewa kabisa kwamba hauhitaji kutoa pesa zako ili madhabahu yako ivunjwe, ili laana zako ziondolewe. Unahitaji kumwamini Yesu na kujifunza neno, laana zitaondoka, utakuwa huru na utakuwa huru kweli kweli. Na kama kuna mtumishi wa Mungu amepewa dhabana ya kuvunja laana zako, ameambiwa afanye hivyo bure. Tumeambiwa tutoe mapepo bure, tuponye bure, tufungue watu bure. Watu wasitumie shida zako kujipatia utajiri. Na ndio manabii wa uongo leo na mitume wa uongo na walimu wa uongo walivyo leo. Wanadanganya tu na wana mafundisho ambayo kama wewe hauna Mungu ndani yako na kama hujajifunza neno la Mungu ni rahisi kupotea. Maana mtu mwenye uwezo mkubwa kupoteza mtu wa kwanza ni nabii, wa pili ni mtume na watatu ni mwalimu. Ndio maana wachungaji hawajataja sana kwa sababu kwa nini nabii akona nguvu? Kwa sababu nabii wa uongo anaweza akakwambia kitu cha kweli. Akakwambia vile nyumbani kwako kulivyo, vile ulizaliwa, na atakwambia ukweli. Lakini mwisho atakuweka kama mahali ambapo haipaendani na neno la Mungu. Kwa hivyo atakuwa amekumaliza. Na mwalimu pia wa uongo anaweza kukufundisha kitu cha uongo kaingia kilini mwako. Kukitoa hicho kitu ni neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mitume wana uwezo pia kupoteza watu kwa sababu gani? Mitume wanatembeleaga level zote. Mtume anaweza kutembelea karama ya kinabii, anaweza kutembelea karama ya kichungaji, anaweza kutembea kama especially mimi. Niangalie hapa. Mimi ni mtume, lakini angalia nachunga. Na bado unafanya kazi ya utume. Kwa hivyo kuchunga inapewaga mtume kwa nini? Kwa sababu akienda mali akianzisha kanisa lazima awe na ile neema ya kuchunga kwa wakati huo kabla hajatengeneza mchungaji aweze kukaa pale aweze kuendeleza kanisa la Mungu. Sema amina. Anza pia karama ya unabii pia lakini yeye si nabii original. Kwa hivyo kuna nabii original, kuna mtume original, kuna mchungaji, kuna mwalimu original. Hallelujah. Lakini kuna karama za walimu pia ambao mtu upewa kwa wakati kwa sababu ya kusudio la Mungu ambalo anataka kulifanya mahali fulani. Soma mtu wa Mungu. Tasoma kama ilivyoandikwa. Matthew chapter 12 verse 43. Nasema nini mtu wa Mungu? Pepo mchafu amtokapo mtu. Nasema pepo mchafu amtokapo mtu. Upitia mahali pasipo maji. Nasema upitia mahali pasipokuwa na maji. Tafuta mahali pa kupumzika asipate. Anatafuta mahali pa kupumzika asipate. Alafu anasema anarudi kusema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu. Imefagiwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe. Nao huingia na kukaa humo
na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Kwa hivyo mtu anapozaliwa mara pili kwa kumpa Yesu maisha, anakombolewa kutokana na laana za kwao. Madhabahu zinaondoka, ile mapepo ambayo ilikuwa inamiliki familia zao, ambayo ilikuwa inamiliki inaondoka. Sasa hizi pepo haziendi mbali, inaenda kutafuta, inazunguka zunguka zikitafuta mali pasipokuwa na maji. Sasa ule mtu akienda akirudi nyuma, ile laana inakuja kwa nguvu juu yake, inakuja ikiwa na nguvu mara saba, mara nane. Maana kama ni pepo moja inatafuta mapepo mengine saba. Kama ni pepo wawili walikuwa ndani yako ni 14 itakuja 16. Kama ni matatu waelewe hiyo ni 24. Kwa hivyo ndugu yangu nikuambie kitu kimoja. Unaweza ukawa wewe ni Mkristo unatembea na laana kwa sababu njia zako si sawa na Mungu. Kwa hivyo laana itakuwa na nguvu juu yako maana Mungu alishakuacha. Kwa hivyo zile laana zilizokuwa zimetoka zikaenda kutafuta mali malipo kwa zikakosa zinakurudia tena maradufu. Kwa hivyo mtu wa Mungu elewa kabisa madhabahu azivunji kwa pesa. Laana hazivunji kwa pesa, ni kwa damu ya Yesu Kristo. Sawa sawa na kitabu hiki cha Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa saba mtu wa Mungu. Kitabu cha Ephesians chapter 1 verse 7. Mtu wa Mungu nataka nikuambie ukweli. Kama hujampata Yesu mpendwa, hakuna vile laana inaweza kaondoka juu yako. Hakuna vile madhabahu hata kama watakuombea leo. Mapepo yanaweza kaogopa upako wa mchungaji tu wakati unaombewa saa hiyo. Na yakaondoka kwa sababu ule mchungaji ako na upako. Lakini ukitoka pale nje mapepo hayakuogopi wewe. Yanachoangalia kama una Yesu ndani yako. Mtu ambaye anatembea na Kristo Yesu na amejazwa na Roho Mtakatifu, pepo hazina nguvu juu yake. Mtu yote ambaye amenunuliwa kwa damu ya Yesu na kazaliwa mara ya pili, akaitwa mtoto wa Mungu, ana DNA ya Mungu. Hakuna nguvu ya giza ina nguvu juu yake. Hata wachai waungane wote dunia nzima, hata waganga na mafree mass Illuminati wote waungane waseme kwamba watadestroy maisha yako, hawatakuweza. Maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye duniani katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka Yesu ni yote katika yote. Akiingia ndani yako lazima uwe na imani ya kwamba ninaye Kristo ndani yangu ambaye alishinda kifo na mauti. Kumbuka zile nguvu zilizoshinda mauti, zile zilizomfufua Yesu, akatoka kaburini na leo yuko hai. Ndizo zilizoko ndani yako. Huyo Yesu aliyeko hai ndio yuko ndani yako. Kama hujampa Yesu unaishi na shetani. Maana shetani ndio anakanda na maisha ya watu. Wewe umezaliwa kwenye ukoo wenye laana fulani, ya magonjwa, ya vifo, laana ya divorce, laana za utasa, laana za ujambazi, laana za ulevi. Unakuta uko fulani walevi tu wanazaliwaga huko. Ni majambazi tu wanazaliwaga huko kizazi hata kizazi. Kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu alipiza kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne cha wanichukiao. Hauwezi ukashinda usipompatia Yesu maisha yako. Soma mtu wa Mungu. Tasoma kama ilivyoandikwa. Ephesians chapter 1 verse 7. Nasema nini? Katika yeye huyo Kwa damu yake Yesu. Tunao ukombozi. Wetu. Msamaha ya dhambi. Msamaha wa dhambi. Sawasawa na wingi wa neema yake. Sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa hivyo tuna ukombozi kupitia damu ya Kristo. Hebu rudia tena tusikie. Katika yeye Yesu. Kwa damu yake. Sikiliza, kwa damu. Hapo nilikuwa nataka. Kwa damu yake Yesu tunaye ukombozi. Damu yake ndiyo sadaka tosha. Yani Yesu alitoa mwili wake, damu yake ikamwagika. Upone, ufunguliwe bure. Lakini kuna dhabihu za shukrani. Kuna dhabihu za kutoa na upendo. Katika New Testament hakuna sheria inayolazimisha mtu kufanya kitu fulani. Kwa sababu kitu Mungu anachotaka kwako, hataki ulazima. Anataka kuona moyo wako unamdhamini aje, unampaje shukrani. Sasa hapo ndipo mtakapoelewana na Mungu vizuri. Nikuambie kitu. Kuna siku nitakuja hapa nifundishe somo linalosema kuhusu neema na sheria. Itakusaidia kuelewa mambo mengi. Yatakayokusaidia sana katika maisha yako. Sema amina. Mungu anachoangalia ni moyo wako. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha 2 Corinthians chapter 9 verse 7. Soma hapo mtumishi tusikie. Mtu akipona na aone amepona. Nimeona watu wakipona wakitoa mpaka nyumba, wakitoa viwanja vyao. Mtu ametembea na kansa yake ameenda mpaka India hajapona. Amekutana na mtumishi wa Mungu tu, amemwekea mkono amepona. Anamuita anamwambia njoo nikupatie shamba mpaka heka 10 for free. Maana amepona, amempa Mungu shukrani. Na huo ndio Mungu moyo anaopenda. Sio wakubageni kwamba tuna bageni atitoe pesa fulani ndio madhabahu yako ivunjwe. Tuna bageni ndio utoe pesa fulani laana zako zivunjwe. Huu ni utapeli na wizi. Ni mtu anakupiga ngeta kwa kigezo cha imani. Imani ya utumwa. Unakuwa mtumwa wa imani kwa sababu ulisome neno. Wapendwa watoto wa Mungu, nataka uniangalie hapa. Unaona hii Biblia, isome.
Jifunze kuisoma usiku na mchana, tamani kulijua neno, tamani kusoma vitabu mbali mbali vya utumishi wa Mungu, tamani, haleluya, kuna fedha usiogope kununua, usiogope kununua vitabu. Watu wananunua hata sinza 50,000, 80,000, lakini wanashindwa kununua Biblia na vitabu. Jamani, mthamini Mungu kuliko vitu vyote, mwenye maisha yako, mwenye uhai wako. Kumbuka uhai wako hauko kwa wingi wa vitu ulivyonavyo, hata Yesu alisema. Haleluya. Mpende Mungu, lisome neno, litakusaidia. Soma mtumishi wa Mungu. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Second Corinthians chapter 9 verse 7. Inasema nini? Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Nasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Si kwa huzuni. Si kwa huzuni. Wala si kwa lazima. Wala si kwa lazima. Maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Mungu anapenda, sikiliza. Mungu anapenda mtu ambaye anatoa kwa moyo wa ukunjufu, si kwa lazima. Zamani waliwekewa sheria, walikuwa nawekewa sheria wafanye kwa lazima. Kama ni kwenye ibada ilikuwa ni lazima. Kama ilikuwa ni kutoa ni lazima. Na hizi lazima kulikuwa kuna sadaka zinaitwa za kupenda na sadaka za lazima ambazo zimewekwa kwenye sheria. Sasa unajua mtu akiweka sheria sahihi, kwa mfano nikupatie siri moja. Pasta wako aweke sheria sema kila Jumapili lazima mtu afike Jumapili kanisa, na asipofika atapata adhabu hii. Wewe utafika pale kwa sababu unaogopa ile sheria. Si roho yako inapenda kuwa pale, lakini unapeleka mwili, si roho. Mungu sasa hivi hataki mwili, anataka roho. Yaani anataka aone mtu mwenye ambaye amemwamini kivi, amemwamini kutoka moyoni mwake, amempenda na amemheshimu. Mungu anaangalia vitu vitatu katika maisha yako. Anaangalia umemheshimisha namna gani. Unamwamini kivipi? Na unampenda kivipi? Kwa hivyo sadaka ya kushurutishwa hiyo haina. Kwa mfano ukihubiri sasa hivi unaambiwa usipotoa hata 10% umelaaniwa. Kwa hivyo unaogopa laana. Abraham alitoa 10% without law. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo, I think ile sura ya 14 mstari wa 17. Abraham alitoa 10% ya kulikuwa hakuna sheria, kulikuwa hakuna hiyo law. Na alimwabudu Mungu, na alimwamini Mungu akahesabiwa haki. Hapo ndipo tupo sasa hivi katika New Testament. Tunamwabudu Mungu without law. Yaani kuna sheria inaitwa sheria ya uhuru. Mtu asikie afanye maamuzi mwenyewe. Kitu ambacho Mungu anaangalia kwako ni heshima yako umempaje. Wacha nikupatie mfano mmoja unielewe ambapo ni reality. Watu wa kwanza kutoa sadaka walikuwa ni Kaini na Habili. Kitabu cha Mwanzo ile sura 4 kuanzia mstari wa 2. Soma utaelewa. Kulikuwa hakuna kuhani, hakuna madhabahu. Hata tujui nani aliwaambia watoe sadaka. Hiyo inaonyesha umuhimu wa sadaka katika maisha ya mtu. Kwa sababu Mungu anataka kuona kipimo chako wewe, moyo wako umeweka wapi. Kwa hivyo tunaona Kaini ndio wa kwanza kutoa sadaka. Kile kilifanya wakosane na Mungu, si sheria ilikuwepo. Hapana, yeye alienda kutoa vitu vya ovyo. Unajua ukimheshimu mtu huwezi kwenda kumtolea kitu cha ujinga. Ndio maana kitabu cha Malaki ile sura ya kwanza mstari wa 6 nasema kwamba wanadamu wana, yani makuhani wanamdharau Mungu. Na Mungu anauliza mnamdharau kwa sababu gani? Kwa sababu hamnipi heshima. Mnapotoa sadaka mnatoa sadaka walio vilema. Sasa yule akaenda katoa zile, yeye alikuwa wa kwanza kwenda kutoa sadaka. Akaenda kaangalia ile mazao ovyo ovyo ile mengine akarundika ile mazuri mazuri ya kufanya biashara zake akaika huko. Zile fake akapelekea. Kwa hivyo Mungu aliona huyu amenidharau, ameniweka kwenye mlango gani? Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize hapa. Lakini tunaona Abia alipokwenda kutoa sadaka, akaenda kachagua zile ng'ombe nono. Ndizo alizozitoa. Hallelujah. Akamwona Mungu ni wa heshima, akabaki na zile ambazo si za maana, zile za maana akampatia Mungu. Kwa hivyo katika New Testament Mungu hataki lazima. Anataka hiari inayotoka moyoni mwako. Sasa unafika mahali tunabageni. Kuona mtumishi pesa, kwenda kuvunjwa laana pesa, kuvunja madhabahu pesa, ufike kanisani uzio vitambaa na vifagio. Hiyo ni ujambazi na ni uwizi na ni maandiko yanatimia. Hii ni season yao. Hatuwezi tukawapinga, wataendelea kuwako. Ni wewe ukoe mjanja, usome neno, ulielewe na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Kumbuka waliozaliwa, kuna wale ambao wamezaliwa na Adam ambao wamezaliwa katika laana. Na kuna wale ambao wamezaliwa na Kristo Yesu ambao tukishampata Yesu tunatolewa katika uzao wa binadamu. Tunazaliwa na Kristo Yesu, tunaitwa watoto Mungu. Sasa na kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15, 47, karaka tumalizie hapa. Sikia hapo mtu wa Mungu, usikilize. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 47. Napenda kusoma sana hiyo maandiko. Kuzaliwa mara ya pili, yani kumpa Yesu maisha, unakombolewa free, unapona bure. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Wakorintho wa kwanza chapter 15 verse 1. Nasema nini mtumishi? Basi ndugu zangu, na waarifu ile injili niyo wahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnaisimama. Nasema gani? Sura 15, 47, mchungaji? 15, 47. Naona kama nasoma kitu kingine. Na muda umeenda. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, na ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo.
Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walio wa mbinguni. Sasa sikiliza. Na kama alivyovaa sura yake alivyo wa udongo ndivyo alivyovaa sura ya ule wa mbinguni. Kwa hivyo tuna watu aina mbili. Watu wote ni wa Mungu hata shetani ni wa Mungu kwa sababu vitu vyote vimeumbwa na Mungu. Wala haviwezi kujikana si vya Mungu maana viliumbwa na Mungu. Lakini kuna wale ambao Mungu aliwanunua katika uzao wa kibinadamu, uzao uliolaaniwa. Uzao ambao ndio hizo madhabahu za giza zilikuwa ndani yao. Akawazaa kwa neno lake, wakaitwa watoto wa Mungu, wakavalishwa DNA ya kimungu. Mungu akafanyika kwa baba yao. Wana sura ya mtu wa mbinguni ambaye ni Yesu. Kwa hivyo kuna Adamu wa kwanza ambaye ndiye alifanya dhambi ikaingia duniani kote na laana ikaingia duniani kote. Na tuna Adamu wa pili ambaye ni Yesu. Na kupitia yeye wote wanaomwamini wanahesabiwa haki bure kwa njia ya imani. Na tunapata haki, ile haki inatondolea laana, inatondolea madhabahu zote za giza, tunawekwa magonjwa inaondoka, laana matatizo inaondoka, utasa kama mimi nimekaa 15 bila watoto na watoto nilikuwa na ukimwi nimepona. Hizo vitu vyote kwa sababu ukishampa Yesu maisha anakondolea matatizo yao. Yako for free. Maana alipakwa mafuta ili kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwa mateka uhuru wao. Tuwe huru kweli kweli. Amen. Kwa hivyo mtu wa Mungu mali huko. Kama unajua hujaiko mpa Yesu maisha, elewa uwezi ukaepuka laana. Madhabahu za kwenu uwezi ukaziepuka kama una Yesu. Kitabu kile cha First John chapter 5 verse 4 inasema aliyezaliwa na Mungu ni yule ambaye mtu aliyezaliwa na Mungu ndiye anaishinda dunia. Na huku ndiko kuishinda kwa dunia hiyo imani yetu. Kwa hivyo unatakiwa umwamini Kristo. Ukimwamini Yesu utazaliwa mara ya pili. Na utakuwa kiumbe kipya. Na yeye ambaye umekuwa ukitoa fedha zako ukinavunjia madhabahu, leo utubu mwambie Yesu najua nimekukana mara nyingi kwamba hukufa kwa ajili yangu. Leo nimejua ulinifia pale msalabani, ninakupokea upya tena ili unizae upya, nifanyike mtoto wako na hizi laana zinazonitesa zinaondoke. Na ninapokuombea utapona kwa jina la Yesu. Kwa hivyo kama uko hapo nataka kumpa Yesu maisha, unasema nimesikia neno na nataka kumpa Yesu maisha yangu, hebu funga macho yako urudie sala hii nyuma yangu. Na ukimaliza ujue umeshaokoka, wewe ni mtoto wa Mungu. Nitakuombea tu chochote kinachokutesa, kinachokukosesha amani kiondoke juu yako. Mungu akupe uhai, akupe uzima na uwe huru kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, naweka mkono wako kwa kifua. Rudia nyuma yangu. Sema Bwana Yesu, ninakuja kwako. Nikiwa mwenye dhambi, na ninaamini Yesu ulikuja hapa duniani, ukazaliwa na mwanamke na ukateswa msalabani, ukafanyika sadaka kwa ajili ya dhambi zangu. Na ukafa na ukazikwa na siku ya tatu kafufuka. Na leo uko hai. Na haya yote uliyafanya kwa ajili yangu. Asante Yesu kwa kunipenda. Siku ya leo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Nisamehe dhambi na makosa yangu yote. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Asante Yesu kwa kuniokoa. Ninaamini kwa moyo wangu nimeokoka, na ninakiri kwa kinywa changu nimeokoka na Yesu ni Bwana. Amen. Kwa hivyo sasa umeshazaliwa mara ya pili, wewe ni mtoto wa Mungu kama umesali sala hiyo kwa imani. Niruhusu nikuombee wewe ambao uko hapo umefungwa na kifungo chochote kile. Haijalishi wewe ni tasa, haijalishi kuna ulevi, haijalishi kuna magonjwa, haijalishi una umaskini na kutesa, chochote ambacho kinakunyima furaha na kinakosesha amani maishani mwako. Amini sahihi. Mungu anaenda kuifanya na utashuhudia kwa jina la Yesu. Ina mikono yako juu, funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa yule ambaye amekupokea. Natangaza kama ilivyo neno lako ya kwamba ya kale yamepita yamefanyika mapya kuanzia sasa hivi. Natangaza kuanzia leo Mungu kamuimarishe, ukamjaze na nguvu za Roho Mtakatifu. Wote ambao wako malipani na wamefungwa na nguvu za giza, natangaza kila kifungo kiondoke juu yao kupitia damu ya Yesu Kristo pale msalabani. Natangaza kwa mapigo ya Yesu umeponywa, uwe huru kuanzia siku ya leo. Kila aina ya madhabahu zimejengwa juu yako, laana zote ambazo zinakufuatilia ninatamka kwa mamlaka niliyopewa kwa jina la Yesu Kristo. Uwe huru na uwe mzima, usionewe tena katika jina la Yesu. Madhabahu za utasa, za magonjwa, za umaskini, za vifo, ziondoke juu yako. Za kisirani na mateso, ziondoke juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina chochote ambacho Mungu kinaweza kumkosesha mwanadamu amani, na kiko juu ya huyo mpendwa anayenitazama, huyo mama, huyo mzee na huyo kijana ananiangalia, kwa jina la Yesu Kristo, awe mzima na awe huru kuanzia sasa. Ninaondoa kila nguvu za giza, navunja kila nira kwa jina la Yesu Kristo, awe huru. Asante kwa damu yako Yesu, maana kupitia damu yako ameweka huru. Natangaza kuanzia leo you are free in Jesus name. Asante. Kuanzia sasa hivi umeokoka, wewe ni mtoto wa Mungu na umepona. Jiangalie, nenda kajiangalie, utaona vitu vingine vinafanyika mwenyewe na utamtukuza Bwana. Hallelujah. Kwa hivyo nasema kwamba Mungu akubariki sana na akutendee mema. Nirudie tena kwa majina, naitwa Mtume Philbert Lekule, nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Kanisa ni Jesus Discipleship Ministry, liko hapa Kayole. Kipanda tu gari pale tauni ama popote utakapopanda gari, waambie uteremshie Nyahota stage, ukifika hapo piga simu. Na pia tuna branches ambayo iko kule Kamulu, sehemu ambayo inaitwa Kipawa, na kule Nyacheki County ya Kisii. Hizo namba zinapita hapo chini, wewe zitumie, piga hizo namba, tutaunda nipigia, tutaongea na Mungu wetu atakubariki sana. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuko na maono mengi na tunaendelea kuhubiri injili kwa hapa na kwa radio na sehemu zingine, tunaendelea kutupeleka injili na kujenga makanisa. Kwa hivyo tunaomba kama Mungu akikupatia neema na unaweza ukafanya kitu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hizo namba zinapita hapo ni kwa ajili yako wewe. Unaweza ukatoa hiyo sadaka yako ya hiari na ya upendo ukijua kile ambacho unakifanya, na Mungu wetu atakubariki sana. Hallelujah. Kwa hivyo Mungu wetu akubariki sana na kutendee mema kwa utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. God bless you.